pimwene kabisa. Apostle wa Isaiye, nyokile ni mbuha, ikaka kila ni mbuha. Amen. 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 Bwana asifiwe. Ukifika hapa umekanyaga kwenyewe. Kwa hiyo hata mambo mengi usiseme. Wewe ni kuamini tu na utaona maajabu. Bwana asifiwe. Amen. Dogo. Bwana asifiwe. Amen. Pasipo tena. Amen. Kwa majina naitwa Ana Nyende na toke Buhaya. Nimekuja na shosho wangu anaitwa Lydia Anyenda. Amen. Karibu karibu kijana mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa. Niko na mama yangu kezi ya huwa hapa. Aliniambia siku moja mtoto wangu hebu kuja penye na shiriki uombe pamoja na watu wangu. Hata nilitoka nyumbani mapema. Nikashikana kwanza ya ombi kaje kanishika hata si nimejaribu kuamka nikashinda. Nimekuja nimepotea gari imeniweka huko juu. Kuulizia nimesikia ngoma iko hapo moto moto. Bila nilisikia tu nikasema ndio hapo. Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu. Mungu anasema ukiamini, Mungu atatenda ishara. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina ya Froza afande kutoka Mahango. Barikiwe. Amen. Makofi na kwa wageni, tuwapige makofi jamani. Wasikie kwa wamekaribishwa. Eh? Karibu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Jina naitwa Esther Wangare Okonda. Kwetu ni Moranga. Na nimeolewa kwa mbubi. Namshukuru Mungu. Usilie. Kwa kufika hapa. Usilie. Watu Mungu nimeteseka. Mwaka moja mtoto ajaenda cho. Kifika mwezi wa saba tarehe atakuwa ajaenda cho. Mtoto anatabika. Ako wapi? Nikipika mchele, anatabika huo mchele na chakula. Bwana apewe sifa. Amen. Watu wa Mungu mtu alikuwa anasoma. Aliwacha kusoma. Watu wa Mungu nimetembea na mtoto. Oh. Nimepoteza pesa. Amepigwa scam kila kitu chote hakuna ugonjwa. Bwana apewe sifa. Amen. Ilifika juzi babake kawa amechoka sasa. Amechukua mtoto. Ameniambia sasa maombi imekuwa ni maombi lakini hakuna chenye natenda. Bwana apewe sifa. Amen. Amechukua mtoto. Amempeleka mahali. Bwana apewe sifa. Amen. Watu wa Mungu ilikuwa ni uzuri hata jana nilipika mchele. Mtoto wangu anatapika mchele na hali mchele. Anatapika mchele na hali mchele. Hali mchele. Ngoja kwanza utalia, usilie. Umetoka wapi? Nyumbani kwenu, kwenu ni wapi? Ndiyo, najua umetoke. Usilie ndugu. Najua tuna unani. Usilie. Usilie. Mtoto anatapika mchele na hajakula mchele. Kwenu ni wapi? Kwenu wewe? Moranga. Moranga ni kwa Kikuyu au Wakamba? Kikuyu. Nifa kuja. Nifa wa Molo kuja. Ndiyo. Nifa, nilidhania shida ya mchele, angalau afadhali wewe.
mtoto wa huyu anatapika mchele na hajakula mchele. Na huyu hangekula chakula chochote, lakini mchele mbichi ndio angekula peke yake. Nini hii ninaona? What a dispensation is this? What does God speak about rice? I know some meals zenye shetani anatumia. Wengi wanazipenda hapa. Zile refu zinakaa kama nyoka nyoka. Supergeti ya matilapia sijui. Indomie. Supertisho, Sandalusia. Sandalusia. Satan Lucifer. Lakini mnazipenda sana. Kwa nini shetani anafanya michele itoke? Ni kwa sababu wamekula michele ya shetani sana, na naongea kupitia mchele. Aliye na masikio, asikie chenye roho ananenea makanisa. Huyo hangekula chakula chochote isipokuwa mchele mbichi. Wako anatapika michele gani? Huyo anatapika, ikipika mchele, tuseme nimepika mchele nimechanganya viazi na karoti, anatoa hiyo. Ukipika nyama, atatapika nyama. Ukipika sukuma, atatapika sukuma, lakini anataja kula. Atumata sasa sipiki nyama. Hata jana, ametapika mchele nilipika lakini. Sasa, babake alitoka na yeye. Ako wapi? Babake lesi, ametoka na yeye jana. Asa nikamwambia wewe enda kwenye uru naenda. Wewe, beba huyo mtu mleta hapa. Funga ya mikono na toko. Pastors wako huko. Pastors wako hapo penye kitu kinafanyika. Stupid. Shuhudia tu kusema Yesu ni Bwana sio kwa shida. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Si mnaona nina afya yangu? Ndio. Ninashukuru Mungu juu kwa kweli nilikuwa nimebadilika tu nikawa kama mnyama. Mimi nafanya kazi Ipali Health Center hospitali. Ikifika nimeingia kazini tu tunavaa dust coat. Wengine wanaita lab coat. Ina mifuko mbili hapa na hapa. Nilikuwa naingia kazini najaza mchele huku najaza mchele huku. Hata madaktari wakiniuliza, "Ah, nifa, mfuko wako imejaa nini hiyo?" Na wadanganya ni hani chip nimezijaza kwa mfuko. Lakini ilikuwa mchele. Nilikuwa natembea na mchele kwa bagi. Hata niende wapi, niwe naenda wapi, popote pale, nitatembea na mchele yangu kwa bagi. Lakini kwa imani ya Bwana, saa hizi hata mchele mmoja mbichi hivi kwa mdomo wangu iwezi ingia. Nashukuru Bwana kwa yale amenitendea. Kupitia pastor naona baraka ndani ya maisha yangu. Amen. Thank you. Na wewe ulipo umesukumiwa. Na hao nao nataka ni wanenene. Sasa ubaya ni kwamba umekuja mmegawanyika. Ndakuhusu mtoto wangu wewe. Nyinyi mmegawanyika. Wewe umeamua Mungu baada ya kutembea. Mzee wako hajachoka. Sasa uko kwa Mungu na mtoto wako kule. Nataka uwe na unganiko na mtoto wako kiroho. Maana wewe ndio ulimbeba kwa tumbo lako. Hata kama babaka ameenda naye, hana uchungu ule. Lakini wewe una ule uchungu. Wale za hisi inaendelea kwa mtoto wako hata pili yuko. Anaitwa nani? Mume wako ameenda kuambiwa muingize hizo vitu vikuwe mali yenu. Ni miungu. Usikubali ziingie kwako. Ni vita. Na Mungu atakutetea. Nitakuombea baadaye. Asante. Tumaliza. Wewe. Si hapa. Wewe. Mabuzao. Si hapa. Ya siku ya leo. Tulia kwa nisa. Samote na washiriki wenzangu. Si hapa. Wote. Nike wasalimu kwa naenda kukuni. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Basi mimi nishukuru Mungu. Kwa sababu ya siku ya leo. Ameweza kunipa uzima. Ninapumua kwa neema yake. Na ninaishi kwa neema yake. Bwana asifiwe. Amen. Mimi sijatumwa mahali hapa, lakini siku ya leo niliona ya kwamba nicha nishiriki pamoja na ninyi. Bwana asifiwe. Amen. Hii kanisa mimi huwa napita nikienda kwa kanisa nyingine. Lakini siku ya leo Mungu aliandaa akajua nitaenda kanisa mahali pengine.
nisikae bila kuingia katika nyumba ya Mungu, niweze kuingia mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi ninamsifu Mungu kwa sababu ni mwema na ni mwenye uwezo katika kila jambo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna hapa ndugu yangu mahali mmetenga hapa kanisa. Kila siku ananiambia ndugu kuja kanisa, kuja siku moja tuombe na wewe. Anakalia pale nyuma, Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa majina yangu naitwa Tom Teka, nikitoka tu Mtete Songoro. Tumkaribishe kwa shangwe. Makofi, makofi kwa wageni. Mabutini dada. Malibakeo. Kuhudhuria mkutano wa leo, nasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mnafurahia wageni? Yes. Hata mimi samehewe kwa kuchelewa. Nimepotea, sijui nimeenda wapi, wapi, wapi. Lakini kwa neema ya Bwana nimefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Outreach department, we need signpost. We need signpost. We need signpost, a big one. We need signpost. I gave you that task. Outreach department, Mr. Robert. Yeah. With Mr. Daniel, please. Tuusije tuweke signpost. Kondo wanapotea. Kondo wanaingia makanisa zingine wakitafuta hapa. Sawa. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na shiriki katika kanisa la Estaba PAG. Tunampenda Mungu. Na dadangu Alice, mtoto mdogo sana kwangu. Dada Alice. Mtoto mdogo sana kwangu, lakini amejaribu kuniambia nikuje nione maneno mazuri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dadangu mdogo, hata kama ako na mwili kubwa, ako chini yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimezaliwa msichana wa tatu, mimi msichana wa pili, yeye msichana wa tatu. So nimefurahia kuwa pamoja na nyinyi. Kwa majina naitwa Dr. Zalembi. Najua kwa wakati mzuri Mungu akiandaa, tutakuwa tunajiimba kidogo na ngia. Kwa Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu. Mbarikiwe. Anisa aseme kitu kwa dadake. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo ameitenga kwa sababu ya dadangu. Imekuwa vigumu nikimweleza akuje at least apate maombi kutoka kwa apostle sababu ya changamoto zenye anapitia. Lakini alikuwa mgumu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tarehe 11 mwenyewe ajaribigia simu anakuja. Ndio maana amepotea akafika huko juu. Umefika mahali pazuri. Nilikuwa nimesahau jambo moja. Naomba msamaha. Wakati hospitali nilikuwa na mambo mengi mengi mengi. Atukusalimiana kwa upendo. Nilielewa ulikuwa kazini. Naheshimu mtu akiwa kazini. Mimi si kale kafasa nikiona tuko kwa duka na kuja kujikalisha kasi makuja. Hivi Yesu ni Bwana. Amen. Ninaheshimu kazi ya mtu. Ulikuwa kwa kazi, ulikuwa unatend kwa wagonjwa. Asante kuhudumia wagonjwa wetu Maseno Hospital. Nasi pia tunakuhudumia leo kwa jina la Yesu. Amen. Kutana na haja ya moyo wako na itendeke kwa jina la Yesu. Tushangilie kwa ajili yako.